ninataka tu ingie straight away kwa neno la Mungu, na Mungu najua atatusaidia katika utimilifu wa wakati huu katika jina la Yesu. Nitaongea kuhusu kutembea kwa imani. Tembea kwa imani, na nita base message yangu katika kitabu cha Waibrania 11. Taongea kuhusu imani. Itakuwa vizuri tukiwa tumefungua pale. Imani ni nini? Tufungue Waibrania. Na ni imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyowezekana. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa, na bayana ya mambo yasiyowezekana. Imani ni kuwa na uhakika wa matumaini na mambo ambayo hayaonekani. Kuwa na uhakika wa mambo ambayo hayaonekani. Imani ni nini? Imani ni ukakamavu, thibitisho ambayo ni wa matumaini, ambayo mambo ambayo yanaenda kufanyika, mambo ambayo yatafanyika, thibitisho. Imani ni nini? Imani ni kudhibitika kwa mambo ambayo tunatumaini. Imani ni ushawishi wa mambo ambayo hayajaonekana. To be convicted of things not seen. An assurance of things we hope for. Praise the Lord. Faith is confident of assurance of what we hope for. So you have confident. Ukiwa na imani, unapokea mambo kabla hayajakuja. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ebu tusome tu kipengele kiasi hapo, alafu kisha tuendele. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyowezekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akishuhudia sadaka yake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Verse 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asija kaona mauti, wala hakuo nekana kwa sababu Mungu alihamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado na jinsi alimcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo alihukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, neno hili tumelisoma, ninaomba lidhibitike katika mioyo yetu, ili watu wako wabarikiwe na waponywe kwa mioyo yao. Tunapotembea kwa maandiko haya, tutatembea kwa imani, na Mungu ninaomba uwezo wa nguvu ya kunena katika jina kupitia upako wa Roho Mtakatifu, ya kwamba watu hawa watalisikia neno hili na litahifadhi mioyo yao katika Kristo. Asante kwa hili neno, kwa jina la Yesu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani ni kudhibitika. Imani ni kuwa na hakikisho.
Imani ni kuamini. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na imani, unaweza kuwa hauna hata kashamba ama kaploti, na ukue na imani, ujenge nyumba. Bwana asifiwe sana. Kisha uone rumu hizo zinakaaje, na uone mabati, na uone compound vile inakaa. Kisha baada ya kuamini hivyo, Mungu anasababisha jambo hilo linakuja na linakuwa wazi mbele zako, ukaona nyumba hiyo imejengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Imani ni kuwa umeambiwa haiwezekani kwa madaktari, na unasema haiwezekani hata wewe kupata mimba, haiwezekani kupokea mtoto, ukawa na imani, ukamwona unapakacha mtoto, ukaenda hata ukachukua napkin, ukaenda ukachukua pampers, ukaenda ukatengeneza nguo, ukanunua na ukazieka kwa nyumba, ukitarajia mtoto, kisha Mungu akasababisha jambo likatokea la dharura, na ukapokea mtoto, ukamvalisha nguo hizo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hivyo, lazima ukue na matarajio katika imani, lazima uamini Mungu. Hallelujah. Lazima imani ni kuwa mtu kama mwenda wazimu. Bwana asifiwe sana. Unafanya mambo ambayo kwa ufahamu na akili ya wanadamu haiwezekani. Kwa akili ya wasomi haiwezekani. Kwa akili ya kuzaliwa haiwezekani. Lakini unaamini kama mtu sugu, unatembea kama mtu wazimu, alafu kisha mambo yakafanyika. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Na saa zingine ukiwa na imani hautaeleweka na watu. Hallelujah. Kazini hawatakuelewa. Mume wako anaweza kosa kukuelewa. Watoto wako wanaweza kukosa kukuelewa. Ukiwa na imani unasababisha mambo yafanyike. Hallelujah. You are not a spectator, but you are a person who caused things to happen. Because there are three kind of people. People who watch things happen, people who see things happening, and people who cause things happening. So people of faith cause things to happen. And they are part of the things that happen. Praise the Lord. Praise the Lord. Usipokuwa na imani, utabebwa kama a puppet. Hallelujah. Utazungunajua kama puppet, mnaijua nyinyi mmeona. Hallelujah. Puppet ikifanywa kuwa mdomo, inakuwa mdomo. Ikifanywa kuwa mikono vile inachezeshwa, inafanyika vile. Vile tu mcheza puppet anaweza ipepeta aende popote. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Lakini mtu wa imani anasimamisha mambo. Anasema ya kwamba haiwezekani hii njia, ninachukua njia hii. Biblia inasema siku moja Daudi akaenda akaona wandugu zake wakina Eliab, wakina Sama, wakina Sauli na grupu yote wanapigana na Goliati, na wakaanza kumwambia story ya kwamba haiwezekani hata wale ambao wamekuwa kwa ami ya Israeli kumuua huyu Goliati akichukua mkuki yake, hakuna mtu anaweza simama mbele yake akamuua. Daudi akamuuliza mtu wa kwanza atafanyiwa nini mtu atakayemuua Goliath, wakamwambia hata atapewa binti ya mfalme, akaambiwa kitu kingine atafanyiwa, hata kuwa na nalipata usuru, hata wazazi wake watapewa heshima. Daudi akasema mimi ninajua Mungu wangu hawezi akanipea jambo hile na nikaweza kulitekeleza. Biblia inasema wakamwambia wewe ni kijana, unajunganga tu mbuzi na kondoo, hauna ufahamu, lakini imani ni kuwa wazimu. Daudi akasema mimi ninajua nilimuua dubu, nilimuua simba, na huyu mtu asiyotairiwa siku hii ya leo, Mungu ambaye amenipa uwezo wa kuua dubu amenipa imani, nitamaliza mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapewa mkuki, akapewa sword, akapewa vifaa vyote vya kufaa, akasema hizi haziwezi zikanisaidia. Niko na imani, nitapepeta tu huyu mtu kwa imani. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Kulingana na macho ya watu, alikuwa na paka hata Goliath mwenyewe alipomuona alicheka. Dada yangu, watu watakukejeli. Hiyo biashara umeanza. Kuwa na imani, itakuwa supermarket. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndoa yenye umeingia, kuwa na imani, itazaa matunda. Itazaa wajukuu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani, you see beyond the people. Bwana asifiwe sana. Unaenda mbele, macho yako yanatazama. Bwana Yesu asifiwe sana. So Daudi akafanya kwa imani. Biblia inasema ya kwamba akachukua tu vimawe vitano, na mawe ya kwanza alipomrushia huyu Goliath, Goliath ya kwanza alianza kumkejeli. Wewe kijana mzuri, nitakufanya nini? Wewe tu kwanza, leo mbwa watakukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa anajipanga panga, kumbe huyu alikuwa na rabashanda, rikamayanda. Huyu nitamaliza kwa uwezo wa Mungu, amenipa uwezo wa imani. Biblia inasema Goliath alishutukia, ako chini, ufalme wote wa Wafilisti ukawa chini ya Daudi, na Daudi akakimbia, akatumia the only sword yenye alikuwa nayo kumuchinja, na hiyo ilikuwa mwisho wa Goliath. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kuwa na imani. Salamia jirani yako, mwambie kuwa na imani. Utakula mema ya inchi. Jina lako litabadilika. Watu wenu wataambiwa hawalipi ushuru. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ukiwa na imani utasonga. Bwana asifiwe sana. Ni bayana ya mambo ambayo tunatarajia. Unatarajia kitu na unakilocate. Praise the Lord. Hallelujah. Na maneno ambayo yanaongele kama mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi ninakumbuka maneno. Kuna maneno alikamata na nikakamata na imani. Na nikatoa na dhabihu. Aliniambia wewe, wakati nilikuwa ninaingia Webuye. Akasema na Webuye ikukubali. Na Webuye utakuwa signpost. CFF itakuwa signpost. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nikachukua hayo kwa imani. Hallelujah. Tukiwa hivyo tulikuwa watu tu karibu saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani nikaanza kujenga uhusiano wangu na Mungu. Hallelujah. Naenda naomba, niko peke yangu tunaomba. Watu wakaanza kukuja. Bwana asifiwe sana. Tukaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pahali penye tulikuwa badogo, wengine wenu mmepaona penye mmekuja. Bwana asifiwe sana. Palikuwa padogo tu tumepewa. Kwanza vile nilifika pale, corona ikafika, wakafunga kanisa. Baada ya wakifunga kanisa, na nikabaki tu na watu tu wachache. Sasa sina hata mtu najua. Tuko pale tuna strong tea, ndio ilikuwa muujiza wetu. Watoto wetu wanapenda strong tea mpaka leo hii. Chai yenye haina maziwa. Sasa ukiweka chai yenye iko na maziwa na uwape strong tea, watapenda strong tea. Sababu hiyo ndio imani yao. Walikuwa wanaona ni soda. Hallelujah. Tukakuwa tunakunywa hiyo strong tea, lakini tunasema hatutakunywa strong tea miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mfupi wakakuja landlord akasema, sasa ninataka kujenga maduka, wacha nipunguze kanisa. Wakakuja wakakata madhabahu nusu. Hallelujah. Nikasema, oh, hii ndio kuniambia ya kwamba I'm being expanded. Hata si kuteta. Nilimwambia kuja ukate, hii ni shamba yako, kata. Shamba yangu iko mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe maneno ni kufuata imani. Hallelujah. Nikaanza kutembea Webuye. Bwana asifiwe sana. Ninatembea kwa muji. Hallelujah. Saa zingine naamka saa 11 natoka natembea muji yote nikisema I must possess the land. I must possess the land. I must possess the land. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Baada ya muda mfupi nikaambia watu na siniwauzie maono. Maono hii kwamba tupate plot. Wakasiambia hapa Webuye kupata plot ni juu, iko 1.6, 1.5, 1. Nikawaambia msitishwe na wingi wa fedha. Tuko na imani tutamiliki mahali na tutakuwa signpost. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuka collect pesa ikawa kidogo. Ikawa 300. So tukienda kwa watu wanakuambia hii tunauza 1.6 na sasa ulete deposit ya 1 million alafu hiyo ingine 6 month umalizie. Nikaambia mke wangu, sisi hatuendi na hiyo. Tunaamini Mungu atatupea plot. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamia jirani yako, ambia kuwa na imani. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya muda mfupi kuna mama tulimu
fanya ukarimu kwa plot moja tuliishi naye alitupwa nje ya plot tukakaa naye 2 weeks tukamwambia wewe hauendi pahali sisi tumelipa rent kwako hujalipa rent sasa landlord akikuja atuulize sisi wewe unaishi kwetu tukamchukua na msichana yake na vitu zote na anakaa tu mama mkono mmoja iko handicapped anatufanya kazi na mkono mmoja bwana sivyo sana baadaye alihamia mahali penye hatujui siku moja tukakutana nikamwambia na unaishi wapi sema kuja mnitembee tunaishi huko nikamwambia na huko tunaweza pata plot bwana asifiwe sana akamwambia kuja muongee na huyu atawauzia plot 750 bwana asifiwe sana hiyo niliwaambia hatu vile umesema hiyo bei hatuongezi bwana asifiwe sana tukaongea na landlord akasema shamba ijagawiwa lakini ukifika December mtutafute kwa sababu tutapewa shamba na familia wakapewa shamba na tukaenda kwa lawyer mwezi wa January tukamwambia tunakupea 300,000 lakini tukuaminie mkigawiwa shamba mtupe plot namba 3 izipite namba 3 bwana asifiwe sana praise the lord hallelujah Bwana Yesu asifiwe sana. Tuka agree. Watu wa kanisa wakasema wewe una pesa hizo zitaenda. Huyu anaweza kukudanganya. Nikamwambia niko na imani tutapata plot. Bwana asifiwe sana. Tukapeana pesa Januari, Februari, Machi akatuambia sasa plot yenu iko tayari. Hata sitawapea plot ya pili, ya tatu, nitawapea plot ya pili kutoka kwa barabara main road hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapata ploti Mwezi wa sita last year tuliingia kwa plot. Bwana Yesu asifiwe sana. 750 ndio alituuzia na tumempea pesa imebakia tu 140 tumalizie tumiliki mahali. Nikaambia watu kwa sababu tuko na plot yetu next Sunday hatuko kanisa tunaliacha vile liko kwa sababu Mungu ameniambia nisibomoe na kisha tunaenda kwetu. Bwana asifiwe sana. Watu wakashangaa tunaenda wapi? Nikawambia tutaenda under a blue roofed house. Imani ni kuangalia mbele. Bwana asifiwe sana. Nikiongea hivyo a blue roofed. Bwana asifiwe sana. Sina hata pesa ya kujenga. Bwana asifiwe sana. Lakini vile muujiza ulifanyika kabla ya Jumapili, vile nilipata 150,000 nika travel Eldoret hapa na Reverend na nikalipa pesa mabati ya blue tukaeka Sunday watu walikuwa under a blue roofed house. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni kuangalia mbele. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuangalia miaka 20 na kuangalia kitu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekuja kwa that land kwa sababu Reverend alikuwa pale. Ilikuwa inakaa hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa imani vitu zikaanza kukuja. Mwingine anasema niko na mchanga mahali sijui pa kumwaga. Tukamwambia leta hizo tipa tatu akamwaga pale. Tukabalance mchanga. Bwana asifiwe sana. Mwingine ana yani mambo yakafanyika. Bwana asifiwe sana. Tulipoweka roof ya juu ilikuwa tu imebaki mabati moja. Sasa hapa chini kote kuko wazi. Nikaweka hiyo mabati moja kwa altar katikati na nikawaambia mshike ukuta muite mabati kuje. Leo hii ukikuja tuko kwa jengo imesingirwa na mabati mpya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani utafanya mambo makubwa. Utajenga. Hallelujah. Mmoja akasema hizi pesa hata usijisumbue sana. Akasema anatoa shamba yake auze na akuja clear hiyo plot. Sasa ameuza shamba, pesa zinaendelea kutrickle in, plot inakuwa cleared. Sisi tutaongezea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani, fedha zitakufuata. Ukiwa na imani, magonjwa yatakupotea. Ukiwa na imani, utanenea watoto wako and they will bring degree. Bwana asifiwe sana. Ambia watoto wako, wewe ni mtoto wa degree, wewe ni mtoto wa masters, wewe ni mtoto wa harusi, wewe si wa backslide because by faith you can grow. Bwana asifiwe sana. By faith things that are not seen they can be there. By faith God spoke and Mungu akasema let there be animals and they were all kinds. Let there be birds and they were there. Let there be water na zikakuwa. Wacha zikuwe nyasi na zikawa. Wacha zikawa miti na zikawa. Vitu ambavyo havikuwa Bwana aliponena zikafanyika. Hata wewe unaanza kunenea vitu na zikawa.
sawa. Unaweza nenea biashara yako, useme panuka na inaanza kupanuka. Kwa sababu uwezo na nguvu zinatoka kwa Bwana. Uwezo unatoka kwa Mungu. Uwezo unatoka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Akona uwezo wa kupitia Roho Mtakatifu empower your life, to empower your business, to empower your marriage in the name of Jesus. Natangaza, hata kama umegwama, you have been stagnant, ulioleka kwa hiyo familia na wanakuchekelea, wewe anza kuwa na imani, anza kuwa na imani ya mambo ambayo hayaonekani yataanza kuonekana. Bwana asifiwe sana. Utajenga nyumba. Nasema utajenga nyumba. Nasema utasomesha watoto wako. Kwa imani utasonga. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao umeokoka juzi utaanza kufanya miujiza. Kwa sababu imani ni kutangaza. Imani ni kuamini. Imani ni kudai. Dai mbingu zako. Bwana asifiwe sana. Usikubali mtu akulaani. Usikubali kujilaani. Uko na uwezo wa kujitakia mbingu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ana Enoko akapendeza Mungu. Akaanza kutembea kwa imani mpaka Mungu akamchukua. Akasema hautaishi hapa pa kukataliwa, wewe utaenda mbinguni. Ninasema watu wengine mnaanza kuhamishwa, imani yenu itawahamisha kwa estate duni, imani yenu itawahamisha kwa biashara duni, imani yenu itawahamisha from a holy a poor background to a good background in the name of Jesus. I declare today by faith we are growing as a church, by faith we are growing as a family, by faith your ministry is expanding in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Usidharauliwe Bwana. Hallelujah. Hey. Watu wanaweza kukudharau mpaka wako kufikisha mwisho. Uko na Mungu wa majeshi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyokuwa bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akashuhudia sadaka yake na kuwa ilikuwa amekufa angali akinena. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya Abili akainua. Bwana asifiwe sana. One of the thing yenye inafanyanga watu wanainuliwa ni kutoa dhabihu. Kutoa sadaka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kuwa na imani. Hata mwingine hana chochote unasikia anainua mkono, anasema I will give 10,000. Because of that willingness, unasikia imani ya Bwana inakuja juu yako, unapata breakthrough ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni kusonga. Imani ni kuona unafanya. Hallelujah. Ni kutumikia Mungu na mali zako. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuamua kama Habili. Biblia inasema Habili akachukua vitu vinono, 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 akapeleka mbele za Bwana. Na Biblia inasema Bwana alipomtazama kwa imani akakubali sadaka zake. Ingawa aliwawa na ndugu yake, lakini leo hii damu ya Habili iko na nguvu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. You can be dead, but you are living in the name of Jesus. I declare ukiwa na imani, utakufa lakini watoto wako watakuwa milionea. Utakufa lakini watoto wako watakuwa wa imani. Inawezekana hujafika kimo chenye Mungu alikupangia, lakini kupitia imani yako watu watasonga. Kupitia imani ya Ibrahimu, leo taifa la Israeli linatetemesha mataifa. Kupitia imani yake, leo hii Israeli ni millionaires, billionaires. Bwana asifiwe sana. Ukienda Israel, wale wameenda huko wanatuambia ya kwamba tourists wanajaa huo muji kila saa na kila dakika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mtu aliamua kutoa maisha yake, anaitwa Ibrahimu, akatembea na Bwana. Bwana asifiwe sana. Usitishwe na vile watu wanaongea juu yako, wanasema hautasonga, hautanunua gari, hautawahi panda ndege. Wewe kuwa na imani sugo ya kwamba utasonga. Hallelujah. Penye baba yako hakufika utafika. Hallelujah. Taifa yenye baba yako hakuenda utaenda. Anza kuona you are crazy. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hey. Siku moja
nilikuwa high school na nikawa nina jaribu imani yangu. Nikawa tumefunga shule na nimekosa fare. Fare hiyo nikakosa na nilikuwa access kwa sababu si yu tulikuwa tunapewa pesa unachukua fare alafu utakuja urudishe baadaye sababu nilikuwa one of the official. Lakini nikasema mimi mara hii nataka kutembea na hii imani tumehubiriwa shule ni miaka mingi sana. Lazima leo niende nyumbani bila kukua na pesa kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na nikasema ninaenda nyumbani. Na nyumbani walikuwa wanalipa more than 50 shillings that time. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema sikopi na nikachukua bagi yangu tukafunga shule. Sikila mtu anaaga mwingine tunaenda. Mimi nikasema ninaenda. Na nikaanza kuenda kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimebakia tu kama hapa na kwenye wa praise wamekaa nipate niingie kwa lamu. Bwana asifiwe sana. Katikati yangu na lamu nikakutana na kazini yangu hapa akanisalamia na nguvu sana na akanipea 100 shilingi akasema na wendo ununue kitu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kuwa na imani. Hallelujah. Unapokea hata kabla muujiza hujatokea. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na imani kabla vitu zijaonekana utakuwa umevishika. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo imani ni kusonga. Imani ni kuchukua hatua. Bwana asifiwe sana. Imani ni kuomba na kusonga na kusema Bwana mimi niko vile ulisema kwa sababu Bwana akituangalia wengine wetu anatuhurumia sana. Wewe ungekuwa saimu mchungaji. Ungekuwa saimu mwanabiashara. You have a say. Lakini umekubali, umedunishwa. Unasema kwetu tulizaliwa. Kwetu atubariki wangi. Kwetu sijui nini. Nyanya yangu alisema sitawahi fanikiwa. Wengine walinilaani. Bwana asifiwe sana. Waacha waseme laana lakini mimi nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. They cannot dictate my life. My life is hidden in God. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. And the moment unaanza kuwa crazy kwa imani, hata watu wengine wanabadilisha. Wanasema huyo waachana na yeye. Bwana asifiwe sana. Huyo tunamjua. Hallelujah. Huyo tunamjua hautampinga chochote. Bwana asifiwe sana. Huyo tunamjua hata kama anauza makaa achana na yeye. Hata kama anauza sukuma wiki achana na yeye. Huyo utamuona akijenga gorofa na sisi tukisubaa hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu imani inajenga thibitisho la Mungu. Wakati uko na imani, the presence of God comes upon your life. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaanza kuleta resources kwa sababu anasema ametupea uwezo wa kutengeneza fedha, ametupea uwezo wa kumiliki mataifa na siniliwaambia mkiniita nami nitaitika. Ni kwa imani unamuita Bwana na kuita vitu ambavyo havipo vinaanza kustawi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sita, kwa kuwa maana amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa hivyo wale ambao wako na imani watamfuata Bwana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kama unampenda Mungu ukiwa na imani unampendeza, yani unampendeza tu. Si unapendezanga watu vile unakaa. People just tell you are smart. Hallelujah. Watu wanapendezwa tu, hizi nguo unauza ni smart sana. Kwa sababu ni nguo nzuri. Hallelujah. Viatu zile unauzia watu ni viatu nzuri. Kwa sababu they are quality. Bwana asifiwe sana. So quality ya Mungu ni ukiwa na imani, unaanza kupendezwa naye. Kama ni gari anakupea. Hallelujah. Kama ni shamba anakupa. Kama ni elimu anakupea. Kama ni promotion anakupea. Kwa sababu promotion ni mzuri, inatoka kwa Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Promotion ni mzuri, inatoka kwa Mungu. Utajiri wa Mungu hauongezi majuto. Hallelujah. Bwana akikubariki na mtoto, huyo mtoto anakuwa wa baraka. Na ninataka kuambia watoto wetu wawe wa baraka kwetu. Waume wetu wawe wa baraka kwetu.
Kwa imani wanene mambo mazuri. Hata kama mume wako ni mlevi, sema huyu si mlevi naona. Mimi ninaona mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ataanza kubadilika. Hata kama mtoto wako anakuletea zero, mwambie wewe zero hii si yako. You are a head not a tail. Katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mwaka mzima haujapata profit, anza wacha kufunga biashara. Sema wewe biashara utanipea uwezo wa kusongesha hatua katika jina la. The moment unaanza kunena hiyo unapendeza Mungu. The presence of God is attracted to that business. The presence of God is attracted to that marriage. The presence of God is attracted to that career. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mwanafunzi, sema nitamaliza. Hata kama wazazi wako wanangangana na fedha za kukulipia karo, sema nitamaliza. Nitapata PhD katika jina la Yesu. Sema nitasonga hatua. Alafu Mungu atasababisha mambo yafanyike. Utalipiwa mpaka mwisho. Utamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kuambia mtu inawezekana. Wacha kulialia, wacha kuhurumiwa hurumiwa. Kuna watu hapa wani kwa kujihurumia. Kila wakati unaene watu wanakuhurumia. Wacha kujihurumia. Sema mimi sio wa kuhurumiwa. Mimi nimeitwa na Bwana kutembea na imani. Mimi sitachekelewa. Nitakula unono wa inji, kwa sababu unono wa inji ni wale ambao wanatafuta Bwana kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa imani tutakula unono wa inji. Kwa imani tutaishi miaka yetu yote mpaka tumalize katika jipigia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. God is good all the time. Hallelujah. Kwa imani unapata thawabu. God is able to reward you. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Mark. Hallelujah. Kitabu cha Marko. Hebu tuangalie kitabu hichi cha Mathayo kwanza. Kuna wengine hapo. Mathayo 9:27 inasema nini? Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, kivipofu wawili wakamfuata wakipasa sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Yesu alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mwanaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndio akawaguza macho yao akisema, kadria imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, na Yesu akawaagizia kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Bwana asifiwe sana. Watu hawa walikuwa wamezaliwa wakiwa vipofu, lakini kwa sababu walikuwa wanatembea na imani, imani waliona, wakasikia Yesu anapita. Waliposikia sauti, wakapasa sauti yao, wakasema, Yesu mwana wa Daudi tuhurumie. Bwana asifiwe sana. The moment you attract the attention of God by faith, he will come. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waliokuwa vipofu, macho yao ikafunguka. Tena Yesu hakutumia maneno mengi. Akasema, mnataka niwafanyie nini? Uliza jirani yako, unataka Yesu akufanyie nini? Taja. Bwana asifiwe sana. Litaje. Shida yako ni hautaji. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unaona huyo Mr. A, unaona huyo Sister B, unaona huyo Sister C, ona vile amejenga gorofa. Ona sasa vile amepata leki, anaendesha gari ya Plado. Angalia vile amechukua tu juzi ploti, sasa ana develop. Bwana asifiwe sana. Shida yako ni haujinenei, hata mimi nitajenga. Bwana asifiwe sana. Taja! Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Umeona hata mtoto wake juzi amegraduate. Ona hata kwa mtandao vile wanashangilia. Hata wewe mtoto wako ushangiliwe kwa jina la Yesu. Kuwa na imani. Bwana asifiwe sana. Umaskini sio, it is not your portion. Hallelujah. Struggling is not your portion. It is your mentality. Faith is a mentality.
Hallelujah. Badilisha mawazo, useme Bwana, vile uliniumba, uliniumba ni kuabudu na nimiliki inchi na vitu zote nzuri, ni lazima zikuje kwako. Kwa hivyo degree dai kwako. Gari dai kwako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipawa vimeachiliwa. Hakuna Biblia inasema vipawa vimeachiliwa kwa kanisa. Lakini wewe bado wewe hujui kama wewe ni nabii. Hujui kama wewe ni mwimbaji. Hujui you are a confused in a confused state. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Understand yourself, say I am. Bwana asifiwe sana. Anza kujinenea, sema nitafanya. Bwana asifiwe sana. Waone hatua. Hallelujah. Na tutafanya na wanakuja wanaona. Juzi nilikuwa ninaomba kwa ofisi yangu. Kuna ofisi tu nilijenga tu kwa imani, niliambia watu situjenge ofisi. Tukajenga ya matofari tu ndani ya kanisa, nikaweka mlango, nikaweka kila kitu. So watu waligwama mahali kwa imani, mtu mmoja tu nikaenda kufanya ushering mahali. Nikipita tu ni mshirika akaniambia, hata nilikuwa nakungoja wewe upite kwa hii njia. Akanipea 50,000. Na nikaenda nikamaliza hiyo ofisi. So nikiwa ninakaa kwa hiyo ofisi ninaomba, huwa naombea hapo ofisi. Bwana akaniambia, na wewe umejenga ofisi sana, umeacha madhabahu yangu. Naambia watu wajenge madhabahu. Bwana asifiwe sana. Tuko tumejenga tu madhabahu ya mbao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipowaambia on Sunday, nikawaambia Bwana ameniambia, sababu alinipea instruction, ambia watu wa pledge from 10,000 mpaka 500, na utumie tu dakika 5. Mwenye atataka kutap yo baraka ni ya watoto wake na generation. So nilipoambia watu 10,000, the only person who stood with 10,000 is my wife. Paka nikajiuliza, na wewe unainua mkono tutatoa wapi hiyo pesa? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wapili aliingiza 5,000 na wengine wakateremka chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nikimaliza hivyo nikakaa chini, kwa sababu kulikuwa na rafiki yangu tulisoma na yeye primary na tumependana, ni wa hii town. Kakuja, alikuwa anakuja kuhubiri. Baadaye akishamaliza kuhubiri, alikuwa anahubiri mambo mazuri kabisa ya kutembea na Mungu na kuserve Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa wamepledge 34,000 pamoja na mke wangu. Bwana asifiwe sana. Na akaambia hawa watu, nyinyi hamjui nguvu ya madhabahu nyinyi. Wacheni tu ni waonyeshe saa hii. Ninaomba hiyo pesa zenu mkisha toa mpe mchungaji afanyie kila anataka. Lakini mimi, mchungaji unataka pesa ngapi? Nikamwambia I want 100,000. Alinipea hiyo 100,000 hiyo siku. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Imani ni kuona kitu. Niliona madhabahu yamejengwa. Nikaenda kwa prayer mountain na Mungu akanionyesha design ya madhabahu hayo. Na nikachora vizuri. Na nikachora, tukaanza kuinua madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kabla tujamali, tulikuwa tuna, sasa tunamalizia pesa zikakatika hivyo, sababu pesa alituma kwa viwango. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu aliwahi kuja hapa kuhubiri, anaitwa Pastor Isaboke. Akiwa naomba, akaambia watu, ninaona madhabahu yamefika hapa, lakini nataka iextend ndio watu wakuwe na altar call mzuri ya madhabahu. Na ninaona mtu atoe fedha zaidi ya 30,000. Bwana asifiwe sana. Praise Allah. Kuna mama alikuwa tu amekuja na mume wake wanajoin service hiyo siku. Bwana asifiwe. Na akasema kwa moyo, mimi nachukua hii baraka. Hakuwa na pesa, alikuwa hata na loan kwa ya 50,000. Aliniambia katikati ya wiki, mimi natetemeka sana sababu Mungu amenipea pesa yenye nilitaka kujengea Mungu extension hiyo, akanitumia 30,900. Bwana asifiwe sana. Jumapili watu walikuja kama tumeshaweka tiles. Imani ni kusonga. Imani ni kuona. Imani ni kutoa dhabihu. Imani ni kusongesha. Bwana asifiwe sana. Kunaweza kuwa mambo yamekauka kwenu, lakini kwa imani kama Habili unaweza itingisha mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani utajenga. Bwana asifiwe sana. Kuwa na imani utadhibitika. Haleluya. Kuwa na imani vitu zitakuja zenyewe. Bwana asifiwe sana. Hey, mashamba ni yetu. Na hii mashamba unaona, hii kila shamba iko na title deed. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Material hizo zenye unataka kujenga ziko na watu. Hallelujah. Wengine wamuko na hardware. Mtu asikwambie kwa imani nimekuja hapa hardware, alete pesa taslimu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pesa ndio zinanunua. Hallelujah. Lakini ukiwa na imani, God will open a way. I pray that after this service, God is going to open a way. Yule amestruggle financially na madeni, madeni yalipwe kwa jina la Yesu. Uwezo wa kulipa madeni, uwezo wa kusonga, usichekelewa tena, usikuwe mtu wa aibu tena, usikuwe wa kilio tena. Kuwa kama Hana, sema kilio kimefika mwisho, na sasa Bwana nipe mtoto, tena si wa kike, ni wa kiume, na nitakupea. Na siku ile alifungua mimba ya Hana, Biblia inasema Bwana akampea watoto wengine watano. Sasa anasema aliyekuwa Hana mtoto ako na watoto wa sita, aliyekuwa Hana jina leo ako na jina. Ninakutangazia, you have a name, the name is with God. Walk by faith, you shall be established. Walk by faith, poverty will run away, sickness will go away, malaria will run away, cancer will dry up, ukimwi itapotea, high blood pressure imekusumbua. Tembea kwa imani, kuna uponyaji. Wengine wamesumbuliwa na arthritis, leo nimekuja kukuambia kwa imani unaponywa. Wengine mume struggle na shida za kwenu, leo hii ninasema utaendesha gari kwa uwezo wa Mungu. Wengine mume struggle, hamuna plot.